aje? Poa sana. Mbona unikara mwenye mawazo hivi? Niko poa. Kuna shida mahali? Hapana, ni sio tu za shule. Nimepita hivi nikakutana mzee. Mzee yupi? Sibudaka. Hey, amedu. Amewaka. Hai. Amewaka, mzee amelala kwa mtaro. Hai. Kwanza analisijia nataka kwenda umsaidie. Twende tu tumsaidie tumpeleke nyumbani. Jua atanyeshewa cheki wewe. Hebu cheki wewe, atanyeshewa Josh. Cheki mzee ananiita. Faster, kuna business nataka nimsaidie. Josh, nisaidie tu kidogo. Aki please, yenye sita. Atanyeshewa. Josh, Josh kidogo tu Josh. Aki siwezi make it. Josh please. Please just make it. Josh. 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 Hey.